Blem. One thingi. Eh. Brother tafuta hela. Kabisa kabisa kabisa. Tafuta hela ili demu wako. Eh. Akienda saluni. Mm. Asibakie tu kuchangia changia story tu. Eh, kweli kweli. Pia yeye asifie jamaa wake. Kabisa kabisa. Tafuta hela. Mm. Ili mkeo akienda saluni. Mm. Pia yeye asishie tu kusema wow. Eh. Wow, nikipata pesa nitakuja kusongwa kama wewe. Afadhali wewe. Wow. Yeye pia asifie mumewe. Kabisa. Mpaka washindane. Mm. Ah, basi mume wangu. Mume wangu wewe. Mume wangu. He. Mume wangu alinifanyia hivi na hivi. Kabisa. Wao wanashindana huko. Kwenye hizo story. Kwenye saluni. Mm. Na kwenye vyama. We. Mda mwingine unaona umeachwa tu. Mm. Kumbe amesinywa. Ehe. Ah. Wenzake wanakuja wanasifia watu wao. Yeye hana cha kukuzungumzia. Kwa sababu wewe ni midioka. Eh, huko serious na maisha. Living a mediocre life. Eh. Mda mwingine una ponzi. Yuko katika she's tired. Mm. Na mediocrity tu. Kabisa. Ah. Hakuelewi. Kwamba kuelewi ni huo ushindani ambao uko huko. Si ndio hiyo sasa watu wenzake wanafanyiwa wewe ufanyi. Anajaribu kukusukuma wewe chabu wenge uko hapo tu. Na muda mwingi unaachwa hauachwi kimadharau. Mm. Unaambiwa tu kwamba By the way. Utapata wewe ni mtu mzuri kabisa utapata. Mwanamke wa kukuelewa, mwanamke mzuri. Mm. Na kuombea. Huachwi na madharau. Lakini kwa sasa? Kwa sasa mimi naona sikustahili. We. Sikufai kabisa. Naona mimi si klasi yako. Na ni kweli si klasi yako. We. Akatafute ambaye yuko kama yeye. Watu wanawake wanapeana pressure huko. Mm. Kwa salon. Kwa vyama. Kwa vyama. Na kwenye mitandao. Uliona ile dress alikuwa amevaa? Ewa. Mimi pia nataka kama ile. Ah. Hapo sasa. Uliona kile kiatu alikuwa amekivaa? Mimi pia nataka kiatu kama kile. Mume wangu jameni, mume wangu mimi. Hivi tunavyosema hivi, tunaenda Dubai. We. Tukitoka huko, wasukwa basi hapo. Toka huko, wajua tunaenda wapi? Sijui tunaenda wapi. Wapi? Kutembea tu. Si umlete basi siku moja tuje tumuone shemshem. Hapo sasa. Mlete siku moja tuje tumuone shemshem nawe. Hapo sasa tunarudi hapo. Tunarudi hapo. Kwenye ponti. Hapo kwenye hilo jiponti hilo. Tutarudi hapo. Lakini sasa hii tuzungumzie hizi pressure. We. Wajua kuna mwingine alinunua majiko mara tatu. We. Kwa sababu ya nini vyama hivi? Mhm. Kuna mchizi bote alinunua majiko mara tatu. Mwana mkewe alienda kwenye chama cha kwanza. Kufika kule huwa mara nyingi, let me take you through a tour of my house. Angalia hiyo jiko. We. Angalia hiyo jiko. Angalia hiyo kitanda. We. Angalia hiyo sofa. We. Jamali nununua jiko mara tatu. Mwana mkewe alienda chama kwa mtu fulani. Akienda na jiko klasiki huko. We. Nasema, mimi hili jiko, baby mimi silitaki. Nataka kama fulani. Ambiwi kama fulani. Wacha nikuonyeshe. We. Likanunuliwa hilo. Eh. Baada ya miezi miwili mitatu wameenda chama kimefika kwa nyumba ya mtu fulani. Wakaenda huko. Akapata lingine huko. Bala. Baby ile jiko mimi sitaki. We. Nataka kama la mtu fulani. Anataka kukomesha tu. Mara ya tatu pia hili jiko mimi sitaki. Komesha. Hii sofa mimi sitaki, nataka wenzangu basi wako na masofa mazuri, wewe mambo gani? Sasa mimi hata nitaambia nini watu nikienda kwa chama? Wakija hapa kwangu itakuwa hata ni mambo gani? Na una ponzi? Wacha nirudi kwenye lile jiponzi lako sasa. Mlete tumuone shemshem. Kwani shemshem yafanya kazi gani? Wanaibiana mabwana na hayo hayo. Wanaibiana wewe. Mbona utenda sifia? Mumbe wanakufanyia hivi. Yeye kumbe kule yeye pia zake huwa ni story, hasi kwamba anafanyiwa. Ni uongo tu na porojo. Kabisa. Na wako wewe anakufanyia kikweli maana wanaona. Mlete shemshem. Acha nje mlete mjione wenyewe. Ehe. Hapo ndo mchizi boti sasa. Chacho King. Analetwa. Akiwa na tabia kama za chigulu. Ehe, we. Anamaliza chama. Ah.
Mbona kata? Kijana mtulivu na mpole kama mimi dunia kunaye kweli? Leo hautelezi kabisa. Wewe unajua miswaki ileta balaa miswaki. Ah, miswaki uliniletea shida. Wewe anza kusema chama pia kitaleta shida, utaniletea kesi baba. Mtumie Lemi kama mfano. Lemi. Lemi tumemtumia tayari kama mfano. Tushamtumia. Konewa. Konewa. Sanzala. Sanzala. Ah, vitoto vya miaka 2000 hapo. Kujia huko. Wanamtambua. Lemi, Lito, Sogohe. Kijana na bidii zake. Kijana na bidii zake. Sasa ukishaletwa pale shemshem, ukishaingizwa namleta leo baba shemegenu mumuone baba nani? Mwamba huyo. Jamani uliangukia pale. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Mataka mwambie au usinini? Hapo yo vile namba itakavyotoka. Hata utajua. Utajua. Ukipata mke mwenza, lawama zinaenda kwa nani? Kabisa. Wewe mwenyewe. Ulienda ukamsifu. Ukawaambia kwamba anakuweka vizuri hapa duniani wakati wao zao ulikuwa ni porojo na tu. Na sisi wanaume tuko na roho safi. Kabisa. Tukiomba msaada si ni nani? Tunasaidia. Tunasaidia. Mimi ni rafiki yake mkeo, lakini nataka na kuombe msaada, lakini usimwambie mkeo, najua ataleta fujo. Nimwambie kama nani mwenyewe mvivu hata nyumba yangu yafungwa mimi jamani hapa, hata nimefungiwa saa hii sina pa